Kipindi hiki ambapo wanafunzi wamesalia majumbani kutokana na janga la corona, bado wameendeleza jitihada zao za kubukua vitabu ila kwa njia kimitandao. Na wazazi nao sako kwa bako wamewasaidia kadri ya uwezo wao hawa watoto kuweza kutimiza azma yao. Japo na hayo, kizuri hakikosi dosari. Teknolojia hii ya Zoom imekuwa mojawapo ya nyenzo muhimu sana katika kutimiza masomo haya ya kimtandao. Lakini kuna wale ambao wanaingiza yasiyofaa, wahalifu wa kimitandao, kuingiza mambo yasiyofaa ambayo yanaporomosha maadili miongoni mwa kizazi hiki kichanga. Ndiyo ambao tunazungumzia siku ya leo ndani kipindi Usasa na Dini na Eli Luseno. Karibu sana tuandamane pamoja. Jinsi siku zinavyosogea na miaka kukimbia, ndivyo vivyo hivyo mambo yanavyozidi kubadilika. Nayo teknolojia inazidi kusogea mbele kila uchao. Tofauti na miaka ya nyuma ambapo iliwalazimu watu kukutana ana kwa ana ili kufanya mikutano, sasa mikutano hiyo inaweza kufanyika pasina wahusika kukutana kama ilivyokuwa desturi. Hii ni kwa sababu mwingine anaweza kuwa nyumbani, ofisini, bustanini, nchi, county au mji mwingine, na bado kikao kikaendelea. Hili limewezeshwa na teknolojia ya Zoom. Dhahiri kwamba mabadiliko ya ulimwengu ni waziwazi kwa jinsi mambo yanavyofanyika. Tangu janga la corona kuvamia dunia, teknolojia hii imekumbatiwa zaidi, ambapo makundi mbalimbali katika jamii yameendeleza shughuli zao kwa kutumia Zoom. Mmoja wapo ya makundi hayo ni wanafunzi katika nchi mbalimbali duniani, ambapo sasa wanaendeleza masomo kupitia teknolojia ya mitandao ya kijamii ikiwemo Zoom. Hapa wanapata fursa ya kujumuika pamoja na walimu pamoja na wanafunzi wenzao, hali ambayo si tofauti sana na kuwa darasani. Licha ya malengo bora ya teknolojia hii, dosari haiwezi kukosa. Wapo wahalifu wanaopenyeza mambo yasiyofaa kwa lengo la kupotosha na kupromosha maadili ya kizazi kichanga. Picha chafu za ngono na utupu, hili lipo barani Afrika, hapa kwetu Kenya na hasa katika mataifa ya nje. Teknolojia hii haijawanufaisha tu wanafunzi, kwani mikutano ya mashirika mbalimbali ya kibinafsi, yale ya kiserikali, ulimwenguni kote inafanyika kupitia Zoom. Baadhi ya makundi ya kidini pia yametumia mfumo huu pasina kusahau mashirika ya habari. Mfumo huu hasa nchini Kenya ni dhahiri utaendelea kutumika hadi mwezi Januari mwakani, wakati ambapo shule zitakuwa zimefunguliwa. Na ni hayo katika makala mafupi ambayo yameletwa kwako na Haithan Habibu, ndio ambayo tunaangazia kwamba ni kipi ambacho kinafaa kufanywa basi. Ndio kwamba watoto hawa wanaweza kusoma wakiwa nyumbani, wanaweza kujumuika na walimu wao ama na wanafunzi wengine katika darasa lao, yani darasa la nyumbani. Lakini jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya ili kuepusha ama kuwalinda hawa watoto wetu wasipotoke badala ya kutembea katika njia inayofaa? Maoni ya watu ni gani kuhusiana na hili? Enyewe hiyo story na Zoom iko sawa, na juu tuko digital world, hiyo ni kitu poa kwa wanafunzi wanaweza soma. Lakini sasa tena iko na disadvantage. Sasa kama wale watoto wenye wako pale mashamba, hii technology haijawafikia, wengine hata wana hizo software hizo zenye wanaweza tumia, sasa ni ngumu kwao. Ni kitu mzuri, lakini sasa inafaa iangaliwe kwa wale watoto wenye wako mashinani pale, wale wenye hajui hii vitu. Sasa waelimisho wote ndo wakifanyiwa hiyo Zoom iweze kuwasaidia wote. Kunao watoto kama mimi, ninaye mtoto wa secondary school anasomea hapa Ragaraga secondary school. Huwa ninasikia akisema anasoma na Zoom, lakini hata mimi pia nafuatilia, naelewa kidogo kidogo, sijaielewa sana, lakini nafuatilia tu. Lakini kwa wakati huu watoto huwa ni kama wamesoea, wengine wao huwa hata hawasomi,
Lakini ni vizuri mzazi yeyote ako na watoto afuatilie kama watoto wake wanasoma, kwa sababu ni jukumu kwa mzazi yeyote kufuatilia kama mtoto wake anafanya kazi ambaye amepewa na mwalimu mtandaoni. Kwa sababu wazazi wengi wako shughuli za kutafuta chakula, kutafuta pesa za maybe za kulipa nyumba, kwa hivyo hawako na nafasi sana za kukaa na wale watoto. Kwa hivyo ni jukumu, kama umemaliza kazi yako ya jioni, unakuja unahakikisha mtoto kuna kitu amefanya kutoka mtandaoni ya masomo. Tuseme kama huu wangu, nina matarajio huwa hata kama hata kuwa amemaliza, lakini nina matarajio atakuwa amefanya vyema kidogo. Shule zikifunguliwa huwa hata kaa kama mtoto ambaye hakuwa anasoma. Cecilia, for example, kama ni online classes, uko tu hapo azinauoni yuko around environment ya students. Kwa hivyo kama ni swali unauliza vizuri, una focus kabisa. Kama wangu sahi ako home, sina simu ya touch, sina computer home, na hiko saa juu wangu hawasaidiki. Warudisha tu watoto shule juu, kama mimi nauzaga soko, sahi tumenini, nimechukua mpaka hii sausage naanza kusurulisha. Juu kwa soko hakuna kitia nini, hakuna pesa, hata mtu anaweza enda home na 50 bob. Sasa mimi nikaamua hii nichukue hii, kipata 200 naenda home. Sasa unaona, afadhali watoto warudi shule. Kwa majina ni Yvonne Wambui Njoroge. Si swala mbaya, lakini kwa ile ina challenge yake pia, kwa ajili akiwa shuleni you say like the whole day atasoma the whole day, lakini hapo unapata tu anasoma labda 2 hours ama 1 hour peke yake. Hiyo amepungikiwa kwa ajili hatoki nje hata kidogo. Kwa nikienda nimempe zile haezi toka nje. So yeye anakaa ndani asome, akimaliza yeye ni mtu wa kupenda kutengeneza vitu, ndapata ametengeneza vitu kadhaa hivi, ameshona bags, amefanya hivi. So yeye ako tu hapo. Yeye ana simu na simu yake nimefungua Google account na simu yangu pia. So yeye akaenda pale ajaribu ku Google anything, itakuja kwa history yangu. So hawezi jaribu juu nishamuelezea, so ana ile uoga, hawezi jaribu kuingia kwa kitu yote, na nikipata alikuwa amejaribu kitu yote I will come jioni nimueleze nimeona hivi na hivi. So Google account yake yeye hajafungua na Google account yake, ni yangu mimi mwenyewe. So any information itakuja kwa simu yake, itakuja kwa simu yangu. Iko sawa kwa ajili sasa, unajua haezi sahau kama venye angekuwa ako nyumbani tu peke asomi kitu yote. Sasa hii ako sawa, at least I follow up na naona progress tu iko ile kawaida. Sasa unapata kama sasa venye ana simu, hata ukieka bundles, kuna ile changamoto ya bundles. Ukimpea zile bundles, labda nimeacha nimeweka asubuhi kabla nifike kwa kazi, ninapata ananipigia simu, "Mam, bundles zangu sijui zimefanya nini." Na yeye mwenyewe tu ndio ametumia, labda amewatch cartoon, amefanya kitu yote, amewatch hizo like 5 minutes craft, amewatch vitu fulani fulani. So unaona inakuwa ile changamoto, lazima tena nitume bundles zingine. Sasa ni hatari sana kwa vile wako na every information. Kama mimi najua kutumia simu, nimekuwa nikitumia simu kwa muda mrefu, lakini unapata yeye ana more knowledge than me. Hata atakuja kuoneshe, fanya hivi, fanya hivi. So unapata huyo mtoto akiingia kwa ule mtandao usipofuatilia, kuna atakuwa ako more exposed to so many things zenye hazifai. So mzazi anafaa kuwa na ile like monitoring the phone every now and then. Venye sahi aki unaona akiwa na mwalimu darasani, atakuwa na ile uoga pia, sifai kufanya hivi. Lakini saa zingine utasikia mwalimu hata akicomplain, "Wewe unacheza, unafanya hivi," unaona? Juu hana ile uoga, najua kesho atupatane na ule mwalimu. Hata ile homework anaweza
kupuuza. Jua najua kesho hospitali na mwali, tutaongelea tu kwa kio. Na hii sasa najua it's not more serious like in school, ati ndachapu, ndafanya nini, ndapo punishment. So napata ina shida pia. Hakuna mtu huko kwa hii nyumba atamfuatilia kwa ajili the only person wanabaki ni yeye, ni house girl na mtoto mdogo. So ni ile tu yeye mwenyewe ajue, tuliongea ni yeye mwenyewe ajue kenye anafaa kufanya. Na masomo inisaidii mimi, itamsaidia yeye. So tuli agree the moment nikitoka wewe unajua saa yako ya class, fuata saa yako ya class na uingie class. Siezi prefer. Si system mzuri vile, junona atasoma tu, maybe 2 hours. Alafu sasa jo, ako serious into teacher, labda anasomea kama hapa sitting room ya, utapata ata asha kuwa attracted to other things. Ama kuna mtu atapita kuwa interrupted. So, hakuna venye mineza I prefer sana ikiwa system. Juhile ya shule wanasoma, wako strict huko, ina sheria zake, hii. Hapana. Na tusaidia sana tukiwa nyumbani, tusishinde bila kufanya kazi yoyote, tusisahau kuhusu masomo. Mbapo mtu ajelewa maswali, tunamuuliza mwalimu, anatuelezea moja kwa moja. Nilijumuika na mwalimu, mwalimu Momanyi, ambaye naye anatueleza mengi kuhusiana na teknolojia hii ya Zoom. Ni dhahiri kwamba mambo yamebadilika na ndiposa basi siku ya leo tunaangazia masomo kwa njia ya kidigitali, ambapo najumuika na mwalimu Momanyi ambaye atatueleza, mwalimu, unafunza shule gani na ni masomo gani ambayo unafundisha watoto na ni darasa la ngapi? Nafundisha somo la Kiswahili, hisabati pamoja na somo la jamii. Madarasa yote kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 8. Tuambie sasa hivi mambo yamebadilika kabisa. Watoto wako nyumbani na lazima wasome. Mm-hmm. Hawawezi kukaa hivyo. Japo si wote ambao wanaweza kufanya hivyo, ila kuna wale ambao wanaendeleza masomo. Umepokea vipi huu mtindo wa kisasa wa kufunza hawa watoto? Huu mtindo ni mpya kabisa kwa sababu tulikuwa hatujautumia pale mwanzoni ama siku za pale nyuma. Lakini kwa sasa angalau kwa sababu lazima tubadilike na tuwe jinsi ambavyo jamii inavyozidi kusonga mbele, lazima nasi tukajisatiti ili angalau kujifunza mapya ambayo yanatokea katika jamii. Umeona tofauti iko namna gani wakati ulipokuwa ukifunza wakiwa darasani na sasa hivi unawafunza kwa njia hii ya Zoom? Tofauti ni nini mwalimu Momanyi? Tofauti ambayo unapata pale ni wakati ambapo wako pale darasani kuna usikivu mkubwa sana, kwa sababu wanakuona pale na unapata mtoto hawezi akafanya mambo mengine kando na yale ambayo unayafundisha pale darasani. Lakini wakati ambapo unawafundisha kutumia Zoom, unapata mtoto huru, hata anaweza akamute akaondoka katika darasa ambalo unaendelea pale online, lakini wewe utajua, utadhania tu wako pale nyuma. Na je, unaona vipi jinsi wanavyohudhuria? Wanahudhuria vizuri? Kwa sababu najua kwamba darasa lina watoto kadhaa. Sijui darasa lako lilikuwa na watoto wangapi, na je wote wamefaulu kuhudhuria haya masomo ya Zoom? Kuna kipindi ambacho nimepata tu watoto 5, lakini hivi sasa niko na 3 tu, kwa sababu wawili walidondoka pale mwanzoni mwa Julai walidondoka, kwa hivyo sasa hivi nina 3 tu. Umewahi kufuatilia ni kwa nini hawawezi kuhudhuria haya masomo ama inakuwa vigumu kwa sababu sasa mko mbali? Inakuwa vigumu kufuatilia kwa sababu wakati mwingine utamuuliza mbona hukuhudhuria darasa, atakwambia pengine nyumbani kwetu mzazi wifi ilipotolewa ijarudishwa, pengine atakwambia pengine tarakilishi aliyokuwa akitumia iliharibika, mambo kama hayo. Mm-hmm. Kwa changamoto bado ni mingi. Je, kuna ufanisi ambao umeona kwamba umeweza kufikia kwa hii njia ya Zoom kabla hujatueleza changamoto zile ambazo unazipitia mwalimu? Ufanisi siwezi nikakueleza kwamba kuna ufanisi mkubwa jinsi ambavyo nimekuwa nikitumia hii Zoom. Lakini angalau masomo yanaendelea tu na unajikeep busy tu pale mtandaoni na unawafunza, unajikumbusha tu wewe pia, kwa sababu unajua sisi walimu huwa wakati ambapo unafundisha sana ndivyo jinsi ambavyo una gain sana kama wewe mwalimu. Na je, changamoto gani basi zingine ambazo unazipitia mbali na watoto kutohudhuria darasa lako kwa njia ya Zoom?
Unapata wakati mwingine network huwa ni changamoto, unaweza ingia pale online, lakini unapata jinsi ambavyo mtandao huko net inapotea, kwa hivyo utaweza kufundisha vizuri jinsi ambavyo ulikuwa umepanga. Kuna haya madai kwamba kuna wale wahalifu wa kimitandao ambao wameingilia huu mfumo wa Zoom. Wakati ambapo mwalimu uko pale na wanafunzi, wao wanaingia na kuingiza picha chafu za ngono ama watu wakiwa utupu na mambo kama hayo ambayo inaharibu maadili miongoni mwa watoto. Ushashuhudia visa kama hivyo mwalimu? Nimesikia tu kwenye redio na runinga, kuna wakati ambapo walitangaza kwamba kuna mambo kama yanaendelea kupitia hii online class ya Zoom, lakini mimi mwenyewe binafsi sijashuhudia. Lakini visa ambavyo viko, lakini unafikiri kwamba wazazi basi wanafaa wafanye vipi? Kwa sababu lisemwalo lipo mwalimu, palipo na moshi pana moto. Kama kimesemwa basi, unashauri kwamba wazazi tufanye vipi ili kuwaepusha hawa watoto wetu wasiharibike kupitia mitandao badala ya kupata elimu? Unajua kwa kawaida kama mzazi itakuwa umempa tu mtoto simu ama tarakilishi pale, wakati mwingine anaweza akakudanganya kwamba anaendelea kusoma kwenye mtandao, lakini mambo ambayo anafuatilia si masomo, anafuatilia mambo kama haya ambayo ilikuwa tunajadili pale nyuma. Nafikiri kama mzazi anaweza kuwa ama mtu mkubwa ako tu karibu na yule mwanafunzi wakati ambapo anasoma, anapita pale, anahakikisha kwamba masomo ama mtoto anashiriki kabisa kwenye darasa ambalo mwalimu anafundisha, ingekuwa bora sana. Haya, basi mwalimu, tunapokaribia kutamatisha mahojiano yetu ya siku ya leo, wadhani kwamba kama unasema kwamba, nakumbuka hapo nyuma kidogo umesema watoto watatu peke yake ndio uko nao katika hili darasa lako, kuna njia nyingine unahakikisha kwamba wale watoto wengine wanaendeleza masomo yao wakati huu wa mapumziko haya marefu, ama inakuwa nje ya uwezo wako? Inakuwa nje ya uwezo wangu kwa sababu najua shule ni ya kibinafsi. Sasa unapata kuna inakuwa changamoto kufuatilia wanafunzi wote kwa sababu hilo ni jukumu la shule. Sasa wale ambao wazazi walini approach ndio huwa ninafundisha online. Lakini pia huwa kuna WhatsApp group ya class. Class yangu huwa niko na class 7B. Kuna group wakati ambapo wanaposti maswali ambao ni challenging aswa ya hisabati huwa ninayajibu pale. Na washauri pia wajikaze tu, waingie angalau tusaidia watoto hata wakiwa nje, ili wakitakaporudi shuleni pale mwakani ama Januari, itakuwa watoto hatutaanzia mbali sana, at least watakuwa samu. Sana mwalimu Mumanyi, na kutakia kila laheri katika jitihada yako ya kuhakikisha kwamba watoto angalau wanaendelea kupata elimu wanapokuwa nyumbani. Wazi ya kwamba miaka inavyokwenda, siku zinavyokwenda, mambo hubadilika. Lakini mabadiliko haya pia yana mazuri yake na hatari zake vile vile. Wanafunzi wameamua kukumbatia mfumo wa teknolojia kuendeleza masomo. Licha ya hayo, hatari ipo inawanyemelea. Wazi ya kwamba mzazi una jukumu la kuhakikisha kwamba mwanao kweli anapata kile ambacho anakifaa kukipata na wala si vinginevyo. Kwani tusipokuwa makini, tukilala, adui atapanda magugu. Ena Eli Luseno, hamna la ziada, kwa heri.